Mambo vipi mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika Lakuchaki za Media na hii ni 15Q, maana ya 15 questions, na leo tuko na interview bab kubwa na msanii wa hip hop kutoka hapa Kikambala, Kilifi County 003 ya Kilifi. Ni kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki wa hip hop. Tuko naye katika line hapa, acha tumsikize. Niambie bro. Poa, uko mahali pazuri sio? Niko mahali pazuri. Hapo sasa mimi na Hussein natokea hapa Kilifi. So kwa sababu uko kazini, acha tupige fast, maana kuna maswali 15 hivi hapa. Sasa kwanza kabisa, kwa majina yako kamili, ama kwa nini jina lilikuja la Black Stanza? Sawa, poa. Swali la pili, yani tukienda fasafasa kwa sababu ya muda pia. Kuna muda gani katika tasnia hii ya muziki? Muziki sasa ni kwanza kwa muda gani, lakini kwa sababu nilikuta kwenye kipaji toka bado ni mdogo sana. Toka bado ni shule, toka bado nasoma, toka sijajua kama muziki ni ajira. Lakini kwa shule kwa kurekodi kwa sasa na kama miaka mitatu. Na pengine ni faida gani ama mafanikio ni yapi toka uanze muziki? Hapo umeniuliza swali zuri, kwa sababu toka nianze muziki sasa hapa nikusikia. Wakati nikianza muziki sikuwa najua njia gani za kupata mapato. Na wala sikuwa na uwezo wa kuishi. Katika mtazamo wangu anaosema kupotea njia ndio kujua njia. Kwa sasa nimeelewa mambo ni gani, faida inayopatikana kipi. Japokuwa bado sina experience kubwa zile sana. Lakini kwenye nimefikia pia nashukuru. Sawa, vizuri. Na swali jingine, ni jinsi gani ama ni njia gani wewe ufanya ili kusambaza mziki wako ufikie mashabiki wako? Mziki wangu mimi ni sana sana wale na kimama links kama kawaida. Wengine wanatumia digital platforms kwa mfano Instagram, Facebook, Twitter. Na hizo zingine zote. Nyingine kuna kitu kinaitwa distributor. Distributor ni mziki wangu unaweka pale, ndio maana unapatikana kwa all platforms. Sasa kama kuna swali kidogo ni kama litakuwa linajirudia, je, kwa sasa yani upo katika management yoyote? Mambo na management kwa sasa sina management. Solo artist, fanya tu mambo yangu na biashara zangu nyingine tu. Lakini kwa sasa sijakuwa na management wala sijafikiria kuwa na management. Kwa nini labda? Kuwa na management mpaka maelewano. Kwa sababu nishaona wale wasanii ambao wako katika management wanafanya vizuri baada ya muda. Sitaki kutaja jina la msanii wowote kwa sababu sisi sote tunatafuta. Kweli. Itakuwa ni kama na alichafua jina la mwingine. Na ni kitu gani pengine kilikuinspire wewe kwa kuingia katika hii industry ya muziki? Mambo na kuinspire kama nilivyokuambia kwamba mimi nilianza kitambo sana. Kuna muda fulani Raivani
alishawishia kazi yako ambayo inaitwa Sitaki. Je, ulijihisi vipi yani? Hata mimi mwenyewe kwanza sikuwa naamini kwamba ni yeye. Yeah. Kwanza ni contact yetu sana kutoka Monster Records. Yeah. Kutoka ya confirm kama haya ni yeye kwa sababu tulifuata tukaona ni official page yake. Hata msiri bali na kwa ame alipost mimi mwenyewe hata nikimtext na kwa hiyo yangu. Yeah. Sasa ni kama bado tuko na connection fulani. Yeah. Kwa hivyo kutokea sasa pengine tutarejea pengine collab na yeye hivi. Hizo ndio ndoto zangu. Sasa collab na yeye ndoto zangu. Hata sasa hivi nifanya kitu kizuri lazima nimshtue na mwambie vipi kaka. Na katika ule mtandao wa YouTube pale ngoma yako ile inaitwa Stuck inafanya vizuri sana pale YouTube, na ile inaitwa Nijua iko chini sana, labda pengine ngoona shida pengine ni nini? Shida kubwa pale ni kwamba sana quality production kwanza, kwa sababu ile Nijua poa. Yeah. Kwa hiyo hizi ngoma zangu kila ngoma ina sababu yake. Yeah. Na ngoma saba. Yeah. Na kila ngoma ina sababu yake. Yeah. Kama umesema hapo kuna ngoma saba na zile ambazo tunaziona kwa YouTube pale ni ngoma mbili, labda pengine kuna kitu gani ambacho kinazuia hizo nyingine zisikuwe hapo katika mtandao wa YouTube? Yeah. YouTube pale kitu ambacho nataka nifanye, nataka nikikaa ni video sitaki kwa YouTube audio kiasi. Yeah. Hata nikikaa audio sitaki kwa hiyo kabla ya kufanya video. Yeah. Hiyo ndio kitu ambacho nafanya paka ngoma nyingi zangu waona ziko kwa mtandao na YouTube lakini sio kwa platform nyingine za sawa. Je, yeah, ushawahi fanya show yoyote ama ushawahi pata show ya peke yako wewe mwenyewe? Show nishafanya. Show kama sana kama nne nishafanya. Na kwangu alafu na nyingine za kuinvite show, kufanya kwa invite show na nyingine pia nishafanya na Katedrai za nishafanya. Yeah. Sasa kwa kuna video zile mbili umefanya ni Nijue poa sijaangalia vizuri, sidhani kama pengine ni video ile Nijue poa. Ni Stuck. Sasa katika tuzungumzie katika Stuck, je, video ile ya Stuck ilikugharimu kama takriban kiasi gani hivi? Ile video ya Stuck tuseme ngoma yote kwa Stuck ilikuleta rentiki. Yeah. Na, na kwa sasa ni changamoto gani labda ambazo unapitia kwa muziki? Cha kwanza kwamba changamoto ambayo ninafanya mpaka napitia mapema, unaona muziki mkubwa, cha kwanza ni pesa. Yeah. Kwa sababu mimi kama nilivyokueleza mara ya kwanza sina management. Yeah. Management. Yeah. Cha pili ni muda, kwa sababu sasa ile muda wa kutafuta pesa. Yeah. Kabisa. Na wakilizi na kutafuta pesa. Ya. Ani kifupi najishulisha na mambo mengi kwa sababu lazima niishi. Kabisa. Lazima nivae, lazima ninare. Ya. Na kwa pia majukumu niko nao pia nao ya wanisawa niyake sawa. Kwa hivyo kwa saa hii mashabiki wako watarejea nini kutoka kwako? Kwa saa hii mimi kitu ambacho naweza kuambia ambao unakuja ni hit song, kwa sababu hata saa hii niko na ngoma inaitwa Nayumba, sijui kama unajua. Inaitwa Nayumba. Nayumba. Ah, Nayumba. Bado sijaifuatilia. Sijafanya video iko kwenye platform zote, sijafanya video, ninaweza tu short video hapo kwenye YouTube. Yeah. Nayumba hiyo. Sasa hii ni kubwa sana. Yeah. Sasa hii ni kitu ambacho naweza kuambia mashabiki wangu. Yeah. Yeah.
ushauri wako pengine kwa wale wasanii walio chini yako, maanake kuna level kidogo wewe umechukua kidogo. Ushauri wangu kwa wale walio chini yangu ni kwamba mimi pia sikuanza hapa, kama nikakwambia kwamba mimi niliwanza nikiwa bado mdogo. Nakumbuka nilienda kamwambia mamangu kwamba mi nataka kulipa, nilikuwa kama la pili la tatu hapo bado mtoto wa tisa, na sikuwa najua shule nazo. Mamangu akaniambia mziki ni gharama, huwezi ukaipa kwa sasa, kwa sababu mimi mwenyewe sina pesa. Sasa mamangu kwa nao na kumpeleka shule na kumpikia chakula, ndipo nikaambia nataka kulipa, sijui nitakuwa nitaanza vipi. Kabidi nitulie mpaka wakati nilipoenda high school ndio nikaanza kulipa. Sasa kurekodi, lakini sikuwa najua kwamba muziki ni ajira. Wakati nilipomaliza, sasa nimemaliza mpaka college kuja kazi, nimejua muziki ni ajira, lakini inakuwa napata hata sana mpaka kuingia studio yenyewe kuiona na kutambua kwamba hii studio inaweza kitu fulani kwa kazi ya maratio ya kwa hii studio ya jana. Jana ilikuwa jana kwa muziki fanya muziki na usikate tamaa, kwa sababu kuna kitu kinachotokea kwa hivyo kitu leo itarajia mshahara leo ni leo mtamkaza. Ni kweli kama kuna baya kwa hivyo kuna wale mashabiki ambao sasa hivi pengine huenda wakakusikia pengine wakasema ah, ni porojo, pengine yule hakuwa Black Stars mmoja akifanywa interview pale. Je, pengine unaweza achilia vitu kidogo ambazo wakisikiza wakaamini kweli ni ilikuwa ni interview ya Black Stars? Black Stars jina kubwa kwa Coast to Out, Kigani West, popote hata kije kikosi hardcore perfect na wafinya kadosi kwa michano mengi kali vivu jaza kwa dosi ama rapa chile na dili na magi chile na pita kila ni chile na wada si wada pia na wakana kama Petro kama Petro kapanya kama Petro real MC nekula hadi mabom na wala steli puka vifu wangu so ishu kizusho na mikrofon sina muna wakisu kitana kwa mikrofon hii ni kombe la tesoni nusikombe lidia usoni na wala mchanga machoni jinga toleni nyote mpanga kulimbomia manakisha wabomia meshanga mshambomia makonde paka mnazia kicho loti mamu na winga kunifa hamu na weza kumeza zinga na wala zizine kinga mdanya samu na winga tembo na simba shujia wa kudansi kuna paka na kuipa stanza. Haya, safi, nakubali sana mwanangu, kwa sawa. Sasa pengine kuna swali pengine kwa nimesahau, kuna huyu ambaye ulifanya naye hiyo ngoma anaitwa Qstar. Je, Qstar ni mtu ambaye unafanya naye ama pengine iliangukia tu ukafanya naye? Qstar sana ni rafiki na pia ni kama ndugu, ambaye tumeshirikiana sana kwenye mambo mengi. Okay. Sana kwenye mambo mengi. Okay, maneno yako ya mwisho kwa mashabiki kwa sahi? Naambia tu mashabiki wangu wasikate tamaa katika muziki wangu, kwa sababu kuna vitu vizuri sana vinakuja, kuna vitu vizuri sana nimeandalia, na naamini kwamba naweza na nitaweza, kwa hivyo waendelee kunisupport. Nachotaka ni kupitia watu, nitashukuru sana na Mwenyezi Mungu atabariki, kwa sababu ukishasupport mwenzako katika jambo pia wewe naye kabisa. Hapo wa mwanangu, kwa muda wako nashukuru sana. Asante. Hapo wa pamoja sana. Poa. Mtazamaji na msikilizaji, huyo alikuwa ni Black Stars, msanii wa hip hop kutoka hapa Kikambala, County 003, County ya Kilifi. Asante sana kwa muda wako.
Shukran hadi wakati mwingine tena, nikikuletea exclusive interview na wasanii wengine. Kaa tu mkaokula, mambo mazuri yanakuja. Asante sana.